Changia ziara za muhenga kwa kupata ofa ya ziara. Ni vitabu 8 kwa shilingi 1015 tu. Vitabu ni Fungua Ubongo, Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Fahamu ya Ndoa Baada ya Ndoa. Mpesa namba 0753 66 54 84 au Tigo Pesa 0712 64 83 87. Wako Mwalimu Dennis Mpagaze, mhenga wa karne ya 21. Sumu saba zinazovuruga akili ya mtu, imeandikwa na Dennis Mpagaze. Msomaji wako ni mimi G the Pro. Mtu ni akili. Akili kiharibika anakuwa mtu bila akili nzuri. Kuna vitu saba vinavyoharibu akili. Naam, navyo ni zaidi ya saba. Ila chukua saba tu. Njaa. Tatizo la njaa inakimbilia kichwani na kuvuruga akili. Ndio maana mwenye njaa hana hoja, ana haja. Halafu njaa ikisha muingia mtu, kuichomoa ni kazi, maana atakuwa mkaidi akiamini ni mapenzi yake Mola awe na njaa. Hapo akili hamna tena. Tamaa. Mtu mwenye tamaa yuko tayari kuondoa utu wa mtu ili atimize tamaa yake. Hana utu. Utu ni akili. Akili ikitoka, mtu anakosa utu, anakuwa kitu. Ushamba. Ushamba na ulimbukeni ni watoto mapacha, uzao wa pili wa shetani. Vikimuingia mtu, akili inakimbia na kumwacha mtu akiteseka navyo peke yake. Dalili mojawapo ya ushamba ni kumsafisha mtu mchafu na kumchafua mtu msafi. Ujuaji. Ushamba na ulimbukeni vikikomaa huzaa ujuaji. Ujuaji ni ile hali ya kujua pasipo kujua. Kwa sababu tu umepewa cheo, basi unarukwa na akili na kubaki ukijiona wewe ndio una akili kuliko wote. Madaraka. Madaraka ni kilevi kikali kuliko hata bangi. Ndio maana unapoyapata unashauriwa kuongeza ushirikiano na akili yako. Ukikosea hapo, umekwisha. Kuna mtu akianza kuongea tu unajua tayari hangover ya madaraka hii. Hata muondoko unabadilika kama ilivyo kawaida kwa walevi wote. Sifa. Sifa ina tabia ya kuifunga akili na kubaki kama punguani. Utasikia, "Oh, mke wangu ni kisu mtaa mzima. Kila mwanaume anamtaka." Siku akili zikirudi utagundua hakuna anayemtaka mkeo. Mkeo ndio anawataka. Kutojisomea vitabu. Usiposoma vitabu akili inalala. Hata ukiongea mbele za watu unaboa, maana huna jipya. Anza utamaduni wa kujisomea vitabu walau kimoja kila mwezi. Changia zihara za muhenga kwa kupata ofa ya ziara. Ni vitabu 8 kwa shilingi 1015 tu. Vitabu ni Fungua Ubongo, Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Fahamu ya Ndoa Baada ya Ndoa. Mpesa namba 0753 66 54 84 au Tigo Pesa 0712 64 83 87. Wako Mwalimu Dennis Mpagaze, mhenga wa karne ya 21.